Take care of that your leg. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. God bless you. Jitunze mguu wako. Semeni tunza mguu. Siugogeshe hivi. Sema tunza mguu. Niambia tunza mguu. Hapa hatuogei mambo ya roho. Hatuogei mambo ya roho. Miguu ndio inabebaga kisirani, si roho. Ukitaka kuonia bila uko na nuksi na kisilani, nuksi na mikosi, haibebagwi na roho, haibebagwi na kusalimiwa, ni kule unazoea kuingaingiaga. Watu wa Mungu, ukitaka kujua kule unaingia ingiaga, hii, marango yako ni ya maana sana. Kuna watu hawatunzi, hata ukiwauliza, just tell me, give me the history of 1 month. About umeshiriki wapi? Atakwambia, sade, nikapiriki mahali fulani, nikapiriki biaje. Sasa, tukianza kukufuatilia, hatuwezi jua. Mtu akikula poison, akiwa na food poison, daktari anamuuliza, ulikulaga nini? Ama, unaanza kuangalia history. Naye Mungu, akitaka kunyorosha njia zako, akitaka maisha yako ikuwe salama, anaangaliaga njia zako. Nikulienda. Ni wapi unaulienda. Hivyo inasema ya kwamba tutunze miguu yetu. Why? Juu hii miguu yetu, kuna mahali inakanyanga, inajinajisi. Hii miguu, kuna mahali wewe hufai kuingia. Let me tell you, kuna mahali huwezi ingia. Na hata kama haujavunja kuwa na sheria, lakini we unajua, hata mtu akikupata hapa umesimama, utalete doubt. Bwana Yesu apewe sifa. Na si ati ni kuogopa unawa, kuna boma huwezi ingia hata kwenu gishagi. Kuna boma huwezi ingiaga nyinyi. Hata kama is your neighbor. Hata kama ni bari yenu. Kuna mahali huwezi ingia. Amen. Tunaongelesha. Lakini sisi wa Kristo, tumesema ya kwamba damu ya Yesu Kristo imetosha. Kuosha. Pana. Inaosha nini? Chunga inaosha dhambi. Lakini mikosi na visirani. Osha mwenyewe ujitunze. Situ wekelee damu ya Yesu Kristo kila kitu. Fire, choma. Hapana, Biblia inasema tunza mguu wako. Tunza hiyo mguu wako. Na mahali unatunza mguu, utunze mdomo. Kulia duhaha. Kuna watu hapa hata ukijaribu kuangalia katika the physical networking, unashindwa wa ni wapi huyu mtu aliingilia. Sasa hata kama ukikosa kutunza, Biblia inasema sheria ya kwanza ukiingia kwa nyumba ya Mungu. Sheria ya kwanza. No, do you know the house of God is not a free hall? Let me tell you. Do you understand the house of God? House of God is not a free hall. It's not a moving hall. It's not a cinema hall. You know, you change it to the house of God as a cinema. Bora tu ukue na sadaka uwekere. Bora ujue na pasa. Bora ujue huyo mtu wako hapa. No. It is not like that. Biblia inasema kabla uingie, tunza mguu wako. Angalia ni wapi nimekanyanga. Bwana nikiegelea hapa, usinilaumu kwa dust yangu. So, the first judgment inakuwaga ya mguu. Kwa house of God, judgment ya kwanza ni ya Mungu. Inakuwaga ya mguu. Jumiambio, kabla uingie hapo, tunza mguu wako. Do you know kuna mtu wako hapa? Hata vile yako, ametoka matusi. Kama miguu yako haige kubereka, hauge kuwa guilty. Do you know kuna mguu uko hapa hauja utawadha? Hauja tawadha miguu. Kwa nini Yesu walitawadha wanafunzi wake miguu? We are going to read there. Why? Walitebea all over Judea na Sarevi, wakaenda. Yeye aliwasamehea dhambi. Lakini aliwatawadha kwa nini? Waliingia miji abaye ina unajisi mwingi. Quote this. Hoya gira maguru maku. Obea miguu yako. Aliwatawadha. Toeni. Petro alikuwa kiherehere. Kasema mimi uwezi niosha. Kamwambia nawe kama sioshi hiyo miguu yako, hata ufalme wa Mungu hutaona. Naongelesha mtu. Kuna mtu unaongelesha? Wewe umetusa mguu wako. Vile umetoka banganga. Vile umetoka kukosanisha. Vile umetoka kuigiriana. Vile hiyo mguu yako imetoka kwa mahali pale hata wewe ukipatio Google Map, ukipatio movie.
kule umetoka. Eh? Wachana na roho. Unajua mumeleta roho sana kwa Mungu. Roho, lakini Mungu anasema tunza mguu wako. Hebu angalia. Hajabio tutunze roho kwanza. Tunza mguu wako unapoingia kwa nyumba ya Bwana. Kuna watu wako na roho kama 20 ya fupi ya vile walichafua kwa Mungu. Mungu amedilu na mguu wa Moses. Jua kona mguu evidence ya miguu yake aliua. Miguu yake ameua Misri. Anaambiwa fua kiatu yako. Hapa unakanyaga ni patakatifu. Let we read. Yohana mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Sita. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe hautanitawadha miguu mimi. God bless you. Petro anakataa. Na ukisoma pale nyuma, haa watu walikuwa wameenda Judea, Galili, walijaa fubi. Na hapa ukikumbuka, walikuwa wametoka Dekapoli. Dekapoli kulikuwa na mapepo wengi. Na Biblia inasema, mji huo haungeingia na utoke. So, miguu yao ilijaa mikosi. Mikosi haiko rohoni, ni kule unatebea tebea. Bring cleanse and order your step. Waweza kuwa umeokoka kamili, lakini hauna mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka ukiisha, tuambie Bwana, nibadilishie tu Bwana. Nibadilishie tu, tunza mguu wangu Bwana. Nitaitusa tu haki Mungu. Ninasuguka. Kuna mwibaji aliza, nimesuguka, nimetafuta. Yeah. Baada ya kusuguka kwote, si you have a dust, si ukanafubi. Unakuja unasema, hakuna na hata kuwako. Sasa umemuletea fubi yote. Si utawadha mkuu yako. Si wabie sasa niodole roho ya musugu. So that is why God, in the book of Mhubiri, tunza mguu wako, tunza miguu yako. Lasa, Zakayo, alikuwa hivo. Zakayo, alitebea. And everybody, he is blaming the, by everybody. Zakayo, alikuwa naonekana mahali. Anajulikana, amekuja kwa mtu. I don't know, watu wanakuonaje mahali pote unaenda. Somebody who is jobless. Na jue tuna fight. Every blame tukikata kisugu mzuri. Every blame in our life. Fighting every blame in our life. Ujamaa kila mahali ya genda. Kila mahali ya gesimama. Watu wanamuona, wanafuga mlango. Mpaka, life social, the life social, ika our breakout. Life networking. Mpaka mahali kuna watu, hataki kukaa mahali kuna watu. Anapada juu ya miti. Hebu tuangalie mtu wabaye saa hizi. Hata ukisikia kwenu kuna go around. Ama miri go around. Unauoga wa kutebea kwenu. You are being criticized. You are being betrayed. Kuna mambo mengi imekukuba katika hii maisha yako. Leo nijelitaka tukimaliza. Jehova Mungu wetu atuse mguu wako. Neno la musiki. Bwana atatuza mguu wako. Hallelujah. Bwana atakubali kutuza mlango wako. Amen. Bwana ataruhusu mguu wako utunzwe. This man, tunamuona mahali, anahitaji kuwa mahali kuna watu. Ye amepada juu ya mkuyu. Na amepada. Na watu wanamuona. Wanasema neki muishikirea. Ni mkora ule. Ni gari ya ule. Ni ya ule fulani. Ni bibi ya ule koniman. Ni fulani hiyama. I don't know the symbolic. Watu wanakufanya mpaka you don't want to associate with them. Labda wokovu wako, hata wale wameokoka. Kuna watu wabaya tumeokoka juu ya kukosa kupokelewa wokovu. Hata uwezi sema wokovu ni wangu na mugu wangu. Hata uwezi, now you know we have to share the Christ. In good season or in bad season, the nature of Jesus Christ is to share. Are you together? You must say I'm born again. Na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Odoka hapa. Ya, nitaodoka, lakini mimi niliokoka. Nimeokoka na furahi. Nimeoka. Nataka kumtumikia. Mwokozi wangu siku zote. Woo, nimeokoka na furahi. Zimetoka wow. Nataka kumtumikia.
kutumikia Mwokozi wangu siku zote. The nature of Jesus Christ is you must share Jesus. If you want to get glory and impactation, don't keep quiet with your salvation. Share! Kuna mtu walio hapa, lawama itaodoka. God will order your step, na utakuwa more good and better than today. Hallelujah! Kuna mtu unaogelesha sasa. Zakayo amejificha because social networking yake na human being. Amekuwa blamed, amekuwa rejected. Mpaka amekaa alone in life. Amekaa maisha. Na ujua ukiwa alone unakuwa selfish. You know, when you are alone, you'll become selfish. Let me tell you, loneliness, fight the spirit of giving. Fight the sharing. You cannot share. You know, loneliness is bad. It's a bad spirit. Ukiona mtu anaenda katika loneliness, you become a selfish. Ikapiga roho ya giving. Akawa alone. Akawa hataki mtu. Na ujue, tuliubo duniani we share. You are living to share. You have something to share with somebody. Na loneliness, it destroy the giving system, the serving system. It destroy serving system. It destroy giving system. Now you must give so that you may receive. Hallelujah. So Zakayo akawa hivyo. Bible inasema, Yesu akajua, huyu akona kitu waeza tupea. Ama? Huyu mtu akona kitu. Shuka Zakayo. Why? Haku anatuza mguu wake. Kule kote aliingia, aliitisha pesa. Haku anatuza, alikuwa kula silipali. Alikuwa naingia. Sasa, aliogopa. Laia walipo kuja, Zakayo. Yesu walipo muagaria. Ujue watu wanamuona jamaa ako juu. Na nina tajiri kubwa. Juu, hawezi kuja kwake. Hawezi mkaribia. Bible inasema ya kwamba, kamwambia, Zakayo shuka. Leo, nitakula kwa nyumba yako. Ayayayayaya. Kusikia. Hata, finish the statement. Abia Mungu, nimalizie sentensi Mungu wangu. Unajua, kuna watu, Mungu hajawahi malizia sentensi, nitakubariki wapi. Ukisikia baraka inakuja, I will bless you. Tell God, finish my statement. Ama, juu utabarikio wapi. Jesus must finish his statement. Tell God, finish my statement. Don't tell me nimebarikiwa. Where? Finish my statement. Jesus hakumwambia leo shuka. Alimwambia Zakayo shuka. Leo niko mugeni wako. Sentensi imeisha ama haijaisha? How many people tumekaa kanisani? Hamuja marisio sentensi. How many watu wamekaa kwa Mungu? Mungu haja imariza sentensi. Leo ni Gerioba. Kama vile Zakayo. Alimarizio sentensi. Ama? Mungu amarize sentensi yako. Utaolewa. Na nani? Kimendo. Omuong. Aduong. Mwangi. Selenan. Ama ni nani? Tumefukuliwa, tunaitaga open bracket, ama? Yeah, you know, you need to tell God, I don't want the open bracket. Ile utaenda ngambo. Ngambo ni nyingi, hata Tanzania ni ngambo. Uganda ni ngambo. Uganda ni ngambo. Baba, I beg you, finish my statement, amani? Yeah, sentence, statement, are you together? I pray today. Bible inasema, akabio shuka leo, nitakuwa mgeni wako. Wow! Ujamaa alishuka, bio, na akashika Yesu mkuu. Kaambia, awa yesa ninyorosha. Wananionaga nikieda kwao, wananiitisha mshuru. Wananionaga nikija kwao, wanaona mimi ni bega.
Wananionaga nikija kwao wanaona kama mimi nimekuja kuwanyanganya mabwana. Wananionaga nikija kwao wanadhania nimekuja kukopa. Oi bwana, help me to finish my statement. Oh God, nimalizie sentence yangu. Hallelujah, leo nitakuwa mgeni wako. Oh hallelujah, Mguu wa Lazaro. Bwana akaanza kuonda. Bible inasema Mungu ndiye ananyoroshaga miguu ya wenye haki. Leo ninaomba mahali pote utaenda, may God order your step. Hallelujah. Kutoka wakati ule baba akatunzwa, Mungu akatunza, Yesu Kristo kuingia pale akatunza Mguu wa Zakayo. Alimwambia, hakumwambia shuka peke yake, alimwambia shuka leo mimi niko mgeni wako. Biblia inasema the surrounding wakasema hivi, hamujui huyu ni mkora, hamujui huyu ni mhitaji wa pesa ya koti, hamujui huyu ni nani. Yesu hakutaka kujua, already alimaliza sentensi. Alimaliza sentensi. Leo nigeliomba mkitoka hapa kanisani, shida yetu mingi, labda Mungu hajaimaliza sentensi ya baraka yako. Leo Biblia inasema leo nitakuwa mgeni wako. Amen. Hata kama, let me read then we finish. Kitabu cha Luka mtakatifu 19 mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko akapita katikati yake, natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Ine, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Tano, na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. God bless you. Sita, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. God bless you. Nyumba yake haikuwaga inaigia mtu. Leo nigeliomba, miguu yake ilikuwa na shida. Juu watu walijua the past story. Hakuna kitu baya kama watu wanajua the past story. Mastore ya kwanza, mastore ile. Kama past yako ina represent in the present. Kama it's not backing up, it will make you down. Your past is very important. Either it back you up or it will set you down. So, leo, na watu wengi, past zao hasina, si backup. Past zao, sinawarudisha nyuma. So, ebu angalia, Zakayo yuko hapa, hata watu wote hapo chini, utasikia walilalamika. Yes, mstari Zakayo kulikomediwa kabio, leo nitakuja kwako. Mungu ameanza kunyorosha miguu yake ama hajaanza? Ameanza kunyorosha miguu yake ama hajaanza? Si leo Mungu anyorosha miguu yako leo? Na ikinyoroshwa, Mungu anarasio amalize sentensi. Hallelujah. Amen. Yeah? Mungu atatunza Mguu wako ama atatunza? Si leo niombe Mungu atunze Mguu wako? Amen. Hallelujah. Hapo chini inasema watu waliojua past yake. Wanasema aje? Mstari wa saba. Hata watu walipoona, walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. God bless you. Your past, it destroy. If you're not going to take care, it might destroy your present. Hallelujah. And I pray today, Bible inasema, kama ilikuwa opinion poll za watu, Yesu hage. Kama Yesu hakumaliza sentensi, kumaliza Zakayo shuka. Watu wasema, huyu ni mwenzaji wa ushuru. Lakini alimaliza, alijua past yake ni baya. Miguu yake haijanyoroshwa. Kuli ameingia, amejichafua. Ako na mikosi mingi. Ako na mikosi. Wakati problemu yako na dhabi zako sitajulikana, watu huaga wanakuhepa. Wakati weakness yako inapatikana na watu mioyoni mwao, hakuna mtu atakukaribisha. Leo nigeliomba, hata kama uko vipi, Bwana akamalize sentensi. Ili alisema, Zakayo shuka, leo nitakuja kwa nyumba yako. Hiyo tu ilifanya Lazaro. Inaitwa Zakayo. Ama Zakayo nyoroshe bio na shuke na akatalie miguuni mwa Yesu. Juu alijua shida yake si imani. Alijua shida yake si pesa, shida yake ni miguu.
Anataka the holy leg. Anataka established leg. Hallelujah. Saigine watu walio hapa wana shida wanadhania wao ni maisha yao ni roho. Zakayo hakutaka roho. Zakayo hakutaka kitu. Alitaka mguu. Mguu waesa mfujia o roho za mikosi. Bible inasema aliabiwa the only leg can establish his way, can establish his step. Hiyo ndiyo alikuwa anagojea Zakayo. Bible inasema alipopata mtu wa kumuongoza hapo hapo walienda kwa nyumba. Na watu, Biblia inasema, nilikuambia roho ya loneliness inanyanganyaga the grace of giving. Unanipata? Lazao kuona Yesu ameingia. Biblia inasema alibomoa ukuta. Kule alificha pesa. Akaanza kupe maskini. Akiwaambia shukueni kama mnanipokea, akatoa mali yake yote. Akapee watu. Leo ni Gerioba. Mtu wako na upweke juu ya kujiraumu. Juu miguu yake iko na lawama. Gayarogo teithia. Mungu akusaidie leo. Kama kuna miguu yako imeelekezwa kusimu, Bwana akuisaidie. Kama kuna miguu yako imesukumwa kwa kifo, leo Bwana akusaidie. Watu walikuwa wamesukuma. Watu walikuwa wamesukuma. Kwa Zakayo miguu yake ya dinayo, miguu yake kwa aibu, lakini wakati Yesu alipokuja akanyorosha miguu yake. Kutoka hapo Zakayo mpaka waleo tunasoma ya kwamba ni mtu ambaye alifanikiwa maisha yake ya baadaye. I pray for somebody here today ambaye anaambiwa shuke, shuka kwenye shame, shuka kwenye dinayo, shuka kutoka kwa distraction. Na Bwana atakusimamia. Another person tunampata, sitasoma nitaelezea ndio niombe. Anaitwa Mary Magdala. The woman of Mary Magdala in the John 8. Bible inasema huyu mama kijiji mzima ilimjua. Na Bible inasema huyu mama alijulikana kila mahali. Na akajulikana watu wale wanaingia kwake. Na Biblia inasema, all the villagers carry the stones. Wakabeba mawe. Na walipobeba mawe, wakasema, today we are going to stone this woman. Hii miguu yake haitatuharibia nyumba. Biblia inasema wakambeba moja kwa moja. Akiwa naked. Akiwa hana gufu. Wakampeleka kwa Yesu. Wakamwambia, sheria ya nchi hii imetuambia mwanamke kama huyu. Sikiliza. Mwanamke kama huyu. Mwanamke kama huyu apigwe mawe ya kufe. Kuna mtu hapa already. Sentence ile ama barua zile simetolewa. Simeongea wewe, rudi nyumbani. Haya. Kuna barua simeandikwa. Sheria ya kwenu, sheria ya kijiji yenu, sheria ya watu imesema irulimi single. Halo? Haya, hebu tusipofuja roho ya sheria. Biblia inasema sheria ya nchi hii, sheria ya kwetu, mtu akifikisha miaka 40 kama hajaoa, huyo agogo na jifu ama na hataoa tena. Mtu akifikisha 35 pote kama hana bwana, huyo aitwe jina fulani. Sheria inasema hawezi oleka. Huyu amekaa bila mtoto. Huyu ameitwa Sara. Anaitwa badala aitwe Sara aitagwa Tasa. Lakini kunaye Mungu wa kufuja rekodi. Zote simeandikwa na watu. Na anapee mtu another good statement. And I believe today nataka kurelease statement. Huyu Mary Magdalena. Bible inasema, watu wakimuita maraya, Jesus called him, oh great woman. Woman means a hope of tomorrow. Amen. So, ninaamini ya kwamba kuna mtu, sheria imesema umeisha. Pokeeni neema ya kuamka tena. Kuna watu ninaona wamefika mwisho. Pokeeni neema ya kuinuka. Miguu yenu ikaanza kuextinguish. Yesu akuja kwetu bila kumuita. Waliokuwa na nguvu Yesu hakuenda kwao. Lakini aliyokuwa amedharauliwa Yesu akaenda kwao.
Wale hawageza kukanyanga chini, Yesu wakaenda kwao. Kuna mtu wako hapa amefika, amejibiti. Kuna mtu wako hapa amejidharau kabisa. Haoni kama ana exist. Ni ukuruga malege. Ni guoda kwira. Utasimama tena. Usifurahi juu yangu. Ewe adui yangu. Niangukapo mimi. Nitasimama tena. Usifurahi juu yangu. Ewe adui yangu. Niangukapo mimi. Nitasimama tena. Nani yako tayari kusimamishwa na Mungu? Nani yako hapa sasa? Kuna mahali umejipata. Miguu yako haujaitunza. Siku ya leo utaitunza. Bwana, sema Bwana Yesu. Nisaidie kutunza miguu yangu. Nimejipata katika vita nyingi. Ni kule ninaingaingia. Na nimeshindwa kutunza miguu. Nisamehe Yesu. Nitakaze miguu yangu. Kwa jina la Yesu. Amen. Oba dakika moja juu ya Bwana akutakaza miguu yako, asaidie miguu yako isimame tena. Bariki Bwana akupatie nguvu, akupatie ushindi, akupatie mamlaka, akupatie neema kubwa ile itokanaye kwa Mungu. Bwana, ninakuomba tunza mtu aliyo hapa, saidia mtu aliyo hapa Bwana, mkampatie flowing cool, upatie neema kubwa. Baba, maliza sentensi ya mtu aliyo hapa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema unayejaa neema katika jina la Yesu Kristo. Right now. Amen. Thank you Holy Spirit. Ninaombea mtu aliyo nyumbani akabarikiwa na afunguliwe njia. Amen. Thank you. So, if you are there,